Kwa jina ninaitwa Isa Nyandwile Mwakilasa, ni mwalimu wa michezo shule ya sekondari Vigwaza. Kitaaluma kwa upande wa michezo, mimi ni mwalimu wa kocha wa mpira wa miguu. Ni mwalimu wa daraja la tatu. Lakini pia kwa upande wa michezo huko huko, mimi ni referee daraja la pili. Lakini tuna changamoto nyingi sana kwa upande wa michezo kwa hapa Vigwaza sekondari, ikiwemo upungufu wa vifaa vya michezo, kwa mfano mipira. Tuna upungufu wa vifaa vya michezo pia, kwa mfano jezi, vitu mbalimbali. Lakini hasa kubwa ni kwamba kwa sasa hivi tunakabiliwa na upungufu mkubwa sana wa vifaa vya michezo, sana sana mipira. Make wataalamu tunao wa kutosha, walimu wapo ambao wanashughulisha na michezo. Lakini kwa upande wa viwanja pia, kama unavyoona hapa nyuma, huu ni mpira wa miguu. Lakini kule mbele kule unaona watoto wanacheza cheza kule, ni uwanja wa netiboli. Lakini pembeni pale tuna uwanja wa mpira wa wavu. Lakini tuko mbioni kutengeneza viwanja vingine, kwa mfano uwanja wa mpira wa basketball. Lakini vyote hivi vinategemeana na uwepo wa vifaa vya kutendea kazi ili michezo iweze kuendelea. Sasa kikubwa kilichopo mbele yetu, mwezi mmoja ujao tunatakiwa tupeleke timu UMISETA Chalinze, lakini sasa tunashindwa kuendelea na mazoezi mpaka sasa hivi hatujaanza kulingana na upungufu wa vifaa kama hivyo nilivyovitaja hapo juu. Wadau wa michezo, ninaomba tu wajitoe kwa yule ambaye ana fursa moja ama nyingine tuweze kuchangia, kwa sababu hawa watoto ni jamii ambayo inatuzunguka, lakini tukiwawezesha kimichezo nadhani itakuwa ni vizuri zaidi. Na michezo huwa watoto wengine wanavutiwa pia. Michezo ina kazi kubwa sana kwa watoto kuweza kuongeza idadi ya mahudhurio shuleni, kwa sababu kuna wanafunzi ambao wenyewe kariba yake sana ni michezo. Kwa hiyo michezo itamfanya pia apende shule. Asante sana.